guys, naenda kuwaonyesha pale wanauza vitu vingi, lakini mtaviona wenyewe kwa macho yenu. Acha tuvuke barabara. Hello. Hi. Hi, how are you? What are you selling here? Yes. What are you selling here? What is this? Yeah, this. Yeah. Big. What? More. More. Pig. Yeah, big. Okay, this fish. Okay, how about this? Chicken. Chicken? Yeah. How about this? Yeah, big. Beef. This is leg for big. Chicken? Yeah, big. How much? Chicken. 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 Yeah. How much? 1,000. 1,000 real. Yeah. Okay, real. Okay. 1,000 real, jamani, ni kama shilingi 2,000. 2,000. Okay, thank you. What's your name? Jamani. Huko ni usiku. Huko ni usiku saa moja. Saa moja usiku. Tuko to 44 hours. Tuko to 44 hours. Na watu wengine wanafanya mazoezi. Ai, huko mnaona ni sehemu tu watu wanapumzika, wana kama restaurant. Wanakula, wanakunywa. Na hivyo. Hawa ndo tukutuku wa huku. 24 hours, jamani, mnaona pale? 24 hours. Guys, hapo ndo sokoni kunapouzwa nguo. Ndio naingia hapo sasa hivi. Get welcome. Ndio naingia. Naona nguo kumefungwa. Lakini ndio hivyo, naona watu wengine wanaogopa corona. Wengine ndio hivyo. Unaona maduka yamefungwa hapa sokoni. Naona sehemu nyingi zimefungwa. Lakini nguo nyingi hapa ni shilingi 5,000 tu. 5,000, 6,000. Bei rahisi sana. $2.50. Noma nyingi bei yake. Naona. Naona pale. Kuza kulalia. Hello, bon. Man? From Dola. Iza pa $5,000. $5,000 ni kama 10,000. 10,000, si 11,000 ya kitanzania. Kuza kulalia hizi $5,000. Bado nipo kwenye nguo za kulalia. Nguo za kulalia. Unaona nzuri zenyewe. How are you? I'm fine, thank you. How much? $5. Okay, thank you. Yeah, I want to show my guys how much is the clothes. Can you say hi? Hi guys. I didn't say that. What's your name? My name is Tida. Tida. Yes. Nice to meet you. Okay. Jamani nguo hizi. Yaani soko la bei rahisi sana. Bon, how much? $12. Okay, yepa $12. $12 ni hela kubwa. Kama vile 20,000 ngapi ya Tanzania? 25,000, si ndio? It's for girl, it's for boy. Boy. Okay. Thank you. Naona jamani. Nimemaliza. Hey guys, please subscribe to my channel. If you are new here, karibu sana. Like,
na ushare jamani, karibuni sana.